unasemaje kipenzi changu? Hapo ndo umegusa. Sasa kushinda hapo sasa. Kwenye kushinda hapo sasa. Labda unipatie 100,000 na kuendelea nitabaki. Au labda kwa vile ni wewe mpenzi wangu nikupunguzie kiwango cha mwisho ni 50,000. Unacho? Na unipatie cash kabisa. Wacha, kumbe inauma. Sasa hivi unajiliza mwanamke, unajimaliza. Wewe si ndio mwanamke ulikuwa shababi wewe? Wanatamani wao wawe TV, ndoa ziwe remote, ziwapeleke zinavyotaka. Ukajisahau, ukajiachia, ukamtesa kaka watu maskini, amu kaka watu wana raha. Ali, avai, aoge, afanye anachofanya. Saizi mwe unajiliza. Yaani labda tu nikupe taarifa fupi ambayo utakaa nao hapo katika kichwa chako. Kwa taarifa yako, huyo ngosha ana wiki ya pili chumba karudisha na kisha pata mpangaji. Upo? Kwa sasa hivi hapa tuna mpangaji mpya, ngosha hayupo. Halo, eh? Una haya? Ulijifanya mwanamke matashititi ya dunia unayaweza. Nikasema eh, mashallah ngosha kapata mke. Uchafu mtupu. Kumtesa kaka watu. Eh? Ayo machozi yako na huo msiba wako upeleke kwenu kaeke matanga. Upo? Sisi kwetu hapa hatuna chakula cha kuwalisha watu msibani. Babu zangu wote nishawazika. Na kulia msiba nishachoka, siwezi. Nyanyua makongoro yako. Fanya safari ukalilie kwenu. Haba mamako zaka kupapilitoni, hata ukafanya kufa. Manake ushachoka, ujiwezi, ujielewi. Uliko unajishaua, chura wewe, mwanamke, lo. Miliko na mjanja kumbekolo. Kama ulivyomuona. Kwa hiyo nahitaji msaada wako ndugu yangu. Sasa Togoso, hivi likoje mpaka kaumia vile ni jamaa? Huyu jamaa kapata ajali kwenye eneo lake la kazi. Na ajali yenyewe aliyopata kaangukiwa na mbao. Jambo kubwa sana lilosababisha ni msongo mkubwa wa mawazo. Labda nikwambie kitu kimoja Magwende. Huyu bwana kaachana na mke wake. Jambo ambalo linampa wakati mgumu sana. Tutachana nayo. Lengo la madhumuni ya kufika nyumbani kwako nimekuja kuomba msaada. Nataka huyu bwana akae nyumbani kwako. Hayo ngumu hiyo. Hilo swala bwana Togoso, hilo gumu aliwezekani. Unajua wewe bwana Togoso uelewi kitu chochote. Yule bwana siku alikuja nyumbani. Alikuja pale akatamba sana. Akaleta sana vurugu. Akatia mikwala pale. Akazunguruka pale akanichimbia. Ya nini kuyapa nafasi aliyopita na kuyapuza aliyopo? Huu wakati si wakati wa kufufua makaburi. Huu wakati ni wakati wa kuangalia tunamsaidia vipi huyu bwana na si vinginevyo. Magwende, mimi nakuomba, mimi kama mimi. Sawa kakukosea, kinaomba mweke pembeni. Fanya kama unanisaidia mimi. Naomba kama unanistili mimi. Huyu naomba tumweke pembeni. Kakukosea sawa. Ni mwanadamu. Lakini naomba ufanye kama unanisaidia mimi ndugu yangu. Hebu tumstili huyu.
ataibika mjini mabwene na kuambia, please ndugu yangu, na kuomba, naomba nisaidie. Chonde, chonde, nisaidie ndugu yangu. Ndio kuna watu wajisao kinoma. Wewe unajua kabisa kuna siku utaumia. Tena unakuja kuleta vurugu nyumbani kwa watu. Sasa unaona sasa. Ndugu yangu wewe sio aliwezekani bwana. Na aliwezekani kwa sababu mimi naishi na shemeji yako hapa ndani. Mbona tatizo hilo? Kwa hiyo yeye atakaa wapi? Mbona na hapo wapi akikaa ili aone nini mimi na shemeji yake? Tatizo hilo. Kwa hiyo bwana ugumu ndio uko hapo. Huyu bwana hawezi kuishi hapa na mimi. Nimefikiria kwa kina sana. Kuishi kwangu mimi mabwende wewe unakufahamu. Na leti kama ningalikuwa nina uwezo kumsaidia huyu bwana, ilikuwa haina haja ya mimi kuja kuomba msaada nyumbani kwako. Mabwende, narudia tena kwa mara nyingine. Naomba tumstiri huyu bwana. Ataaibika hapa mjini kwambia chonde chonde mabwende. Please, nipo chini ya miguu yako ndugu yangu. Naongea na maanisha, naomba tumstiri huyu bwana. Hebu naomba msamehe aliyopita tuyaache. Sasa ndugu yangu nimekuelewa bwana. Mimi nimekuelewa, lakini hapa kuna tatizo. Kuna shida kidogo. Mambo ya chini ya pua. Umenishtua. Yaani kaja labda kodi ya nyumba. Ah, chini ya pua. Muona bwana, ndio sawa ile kuwepo sasa hapa. Basi hilo usijali. Mimi tutapiana kampani. Yaani kuhusu swala hilo usijali kabisa. Mimi tutasaidiana ili mradi tu huyu bwana astirike. Tutasaidiana kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu swala hilo. Mimi kama kawaida changa. Changa ule. Ngoja. Juzi nikutana na mwenyekiti. Na akanifahamisha kuhusiana na machiku. Ya kwamba machiku anaumwa sana. Tena anaumwa sana. Lakini jambo lingine alioniambia mwenyekiti, ila ninachokijua mimi, mara ya mwisho Toby alikuja nyumbani kwangu na kuniaga naelekea kwao Dodoma kwa baba yake, na sio vinginevyo. Kosha, wewe nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe unatakiwa ukasikilize wito. Kataa maneno. Muone bwana, huo ndio utaratibu. Wewe kamsikilize, ukiona hayafai naacha. Ndiyo bwana. Yaani kweli. Wewe kamsikilize. Kama utaona anachokwambia kifai, basi. Yaani lengo na madhumuni fika ujue nini anachokuitia. Kwa sababu unaweza kaa tumekaa hapa ukafikiria tofauti na yeye anavutaka ukwambia. Kwa hiyo nenda pale msikilize. Nadhani hakiharibiki kitu. Mimi naomba ufanye hivyo ndugu yangu. Nenda kamsikilize mama chiku. Basi sawa, mimi nitakwenda. Lakini siwezi kwenda peke yangu. Kama tukiongozana haina shida. Mimi nitakwenda. Lakini peke yangu siwezi kwenda. Basi niseme hilo halina tatizo. Mimi nitakusindikiza tuenda wote. Pole sana kwa msiba uliokukuta. Najua inauma sana. Hasa pale unapompoteza mtu ambaye ni tegemeo na kama nguzo katika maisha yako. Mama yako tuishi naye kwa amani, upendo pamoja na mshikamano. Kiukweli tulimpenda sana mama yako. Lakini Mwenyezi Mungu na kila nafsi lazima itaonja umauti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza. Ila nina kitu cha kukufahamisha. Mimi na Togoso ndo watu tulifanikiwa kuishi na maneno ya marehemu mama yako.